Hatimaye timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, imeaga mashindano ya AFCON 2025 ambayo yanafanyika kule nchini Morocco, na tumeondoshwa na wenyeji wenyewe ambao ni Morocco, ambao ndio waandaaji wa michuano hii ambayo inaendelea. Lakini Tanzania haijatoka kinyonge hata kidogo. Kuna lawama nyingi haswa kwa mwamuzi ambaye aliweza kuchezesha mchezo hapo jana. Je, ni mwamuzi gani huyo ambaye amekuwa na historia na vilabu vya nchini Tanzania kwa maana ya Simba na Yanga, lakini jana alikuwa akichezesha timu yetu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, dhidi ya Morocco. Langu jina ni Aloisi Sagara, niko na Hassan Saddam. Tutakupitisha kwenye safari ya timu ya taifa ya Tanzania mpaka hapo jana ilipofikia ukomo, lakini kipi kifanyike kuelekea AFCON ya mwaka 2027 tukiwa wenyeji wa michuano hiyo kushirikiana na majirani zetu wa Kenya pamoja na Uganda. Je, tunatakiwa kukifanya kipi ili kuhakikisha 2027 tunabakisha kombe hilo kwenye ardhi ya Tanzania? Nina habari njema kwa kujuza kutoka Tanais, mabingwa wa kutengeneza, kusambaza na kuuza pool table. Wanapatikana mitaa ya Mabibo karibu na Riverside. Namba zinapita hapo chini, unaweza kuwatafuta na ukapata pool table yako nzuri. Na hivi sasa ukitazamia ligi zimesimama, ila kuna michuano ya Mapinduzi ambayo inaendelea, na siku zote inakochezwa pool table ndizo stori za kimichezo kama hizi unakutana nazo. Hassan Saddam. Na kwenye ile list ya waamuzi ambao wanachukiwa zaidi Tanzania, Dan Baheda ambaye leo kuchezesha mechi ya Yanga na mwamba kabisa huyo. Yule mwamba kabisa. Yule tu ukiona tu amewekwa kwenye list ya waamuzi wanaochezesha mchezo. Hata kwenye ile VAR room watu wengi hawampendi. Kwa ina maana kwenye ile list sasa ya machukizo, unaweza kusema machukizo kwa upande wa Tanzania, na anaweza kaongezwa kwenye list ya kuendelea kuchukiwa zaidi. Yes, Hassan Saddam. Nimeanza kuelezea tutaitazamia timu yetu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, kundi lilo kuwepo kwenye makala hii ya 35 makala ya 35 ya AFCON. Kundi lilo kuwepo imefanyaje na tunatakiwa kuelekea wapi tunapoenda kwenye michuano ya AFCON 2027? Timu ya taifa ya Tanzania ilikuwa kundi C pamoja na timu za taifa za Nigeria, Uganda pamoja na Tunisia. Tanzania tukamaliza nafasi ya 3, tukafuzu kwenda hatua ya 16 bora kwa njia ya best loser kwa njia ya best loser. Unaweza ukasema kwanza nimekuwa ni hatua kubwa. Tumeshiriki mara 3 kwanza kwenye hii miaka ya mfululizo. Unaweza kusema tumeshikilia rekodi ya kushiriki AFCON mara 3 mfululizo. 2019, 2023 na hii 2026. Hii unaweza kusema ndio ambayo tumepata mafanikio makubwa zaidi kwa sababu kwanza kwenye mechi zetu zote 3 za hatua ya makundi tumeweza kufunga mechi kila goli. Tumefunga goli kila mechi. Kila mechi ambayo tulianza safari yetu tulianza dhidi ya Nigeria ambayo tulifungwa 2-1. Chazi Mombo akifunga goli lake la kwanza la AFCON. Unaweza kusema ni goli la kwanza la AFCON baada ya miaka kadhaa hapo kushiriki. Tukaenda mechi iliyofuata tukacheza dhidi ya Uganda, majirani zetu hawa, tukatoa sare ya 1-1. Funga Happy God Simon Msuva na tukamaliza mechi yetu ya mwisho hatua ya makundi dhidi ya Tunisia ambao tulishafungwa. Kumbuka wao walianza kutufunga mapema, baadaye Faisal Salum akaturudisha mchezoni na tukapata alama 3. Tunaweza kusema tukapata alama 2 ambazo tulitoa sare 2 na tukafungwa mechi 1, tukaqualify kwenda hatua ya 16 bora. Ikiwa ni hatua yetu nyingine kubwa zaidi kuipata kwenye michuano ya AFCON. Tuliipata, watu wakawa na maswali ilikuwa kwaje Taifa Stars akapita, ukiachana kwamba tulifungwa pale. Ndo zile michezo ya kikanuni ambayo tulikuwa tunashindana naye. Kwanza kigezo cha kwanza ili uende kama best loser unatakiwa uwe nambari 3. Yaani hicho ndio kigezo nambari 1 kwamba lazima uwe namba 3. Kwa hiyo mtu akajiuliza, mbona kuna watu walikuwa namba 4 lakini walikuwa na alama nyingi kutuzidi Taifa Stars, ilikuwa kwaje wao hawajaenda sisi tukaenda? Kwa hiyo kigezo cha kwanza lazima uwe mshindi wa 3 katika kundi lolote lile. Ina maana ukiwa mshindi nambari 3 katika kundi lolote ndio inakuwa kwanza kigezo cha kwanza kuqualify. Alafu naanza kushindana na wale wengine ambao wamechukua namba hiyo ya 3 kwenye makundi mengine. Imekwaje kwa alama, vigezo vinaenda kulingana. Kuna masuala ya nidhamu hapo yanaingia. Tulikuwa tunaenda na sawa na Angola. Watu walikuwa wanajua mbona Angola tulikuwa tunalingana sawa na Angola kwa sababu Angola naye alitoa sare na alitoa sare mechi 2 na alifungwa mechi 1. Alifungwa dhidi ya South Africa. Tulikuwa naye sawa lakini tulikuja kumwacha baadaye. Kwenye eneo la nidhamu pale walikuwa na kadi nyingi za njano. Huyo ndo Taifa Stars. Safari yetu kasema imeishia siku ya jana ambako tuliondoshwa na mwenyeji wa mashindano
lakini lawama kubwa umezisema vizuri hapo. Nilikuwa nakuja hapo sasa kwamba kabla lawama baada ya mechi ya jana dhidi ya Morocco ambaye ndio mwenyeji mwenye mashindano, lawama wamemnyoshia vidole mwamuzi wakati Bobo Traore kutoka Mali. Ukitazamia mchezo ule wa jana, tukio kubwa zaidi ambalo linalalamikiwa ni tukio la Idinado kudondoka chini na mwamuzi akaacha kwenda kureview kwenye VAR. Kuna baadhi ya nyakati kuna kauli mbalimbali watu washe kuzizungumza wakasema zile VAR zipo kwa ajili ya timu zenye nguvu. Morocco wana nguvu kutuliko sisi. Ninasema hivyo kwa sababu aliyewahi kuwa kocha wa timu ya taifa ya Tanzania Adel Amrushi kuelekea kwenye mchezo wa Tanzania dhidi ya Morocco hawa kutafuta nafasi ya kuwania kufuzu kombe la dunia, alisema kwamba tunakwenda kucheza na timu ambayo ina ushawishi kwenye shirikisho letu la soka barani Afrika kwa maana ya CAF. Je, hiyo jana umeishuhudia ikijitokeza kwenye mchezo hapo jana, au wewe unaona ilikuwa penalti au haikuwa penalti? Na unaamini Morocco wana ushawishi huo mkubwa wa kuwa influence waamuzi kufanya maamuzi pengine ambayo yanaenda kuwabeba wao na kuikandamiza timu nyingine ambayo wanakuwa wanacheza nayo? Huo ni ukweli usopingika. Swala la Morocco viongozi wengi, ukiangalia ile bodi nzima ya CAF kija karibu kuipeleleza karibu kwa ukubwa, inakuwa na viongozi wengi wanaotokea Morocco. Angalia hata makao makuu, angalia hata umoja wa vilabu barani Afrika ambao unaongozwa na Engineer Hersi, makao makuu yake yako pale Morocco. Rabat Morocco. Kwa hiyo tukiachana na hivi, ukiangalia Misri, Tunisia, Algeria imekuwa na nguvu kubwa sana. So lazima linapokuja kushindikiza katika maamuzi wanayotaka wao. Angalia wao wakitaka jambo lao wanavyolishindikiza kwa nguvu, ambacho sisi tumekuwa tukishindwa. Umejaribu kuangalia hata Taifa Stars namna ya kushindikiza. Huenda ndio haikuwa penalti au ilikuwa sio penalti, ni penalti, ayo yaache ni maamuzi ya mwamuzi aliyekuwa anachezesha, lakini walichotakiwa ni kumshindikiza mwamuzi kwenda kwenye chumba cha kwenda kwenye ile video ya VAR kutazama, ili mradi tu atazame hata kama sio penalti, atazame atoka amejiridhisha. Lakini Hasani ilishindikana. Sio kwamba wachezaji wa timu ya taifa na benchi la ufundi hawakuonesha reaction yoyote. Walifanya kila jitihada, lakini mwamuzi aligoma kata kwenda kwenye VAR. Unakumbuka issue ya Yanga na Mamelodi Sundowns pale Afrika ya Kusini kilichotokea? Goli alilofunga Stefan Aziziki, mpira ukaonekana umejaa wote ndani ya nyavu, waka-insist kwenda kwenye VAR, wakasema haifanyi kazi. Kwa hiyo ndo kauli yangu ilipokuja ya kwamba je, ni kweli Morocco wana nguvu kwenye soka letu la bara la Afrika? Kwa sababu tumeshuhudia waamuzi wakifanya maamuzi ambayo yanakuwa sio mazuri. Mwamuzi wa jana Bobo Traore alitoa kadi 5 za njano. Morocco akapewa kadi moja ya manjano. Kadi vile, yani kati ya wachezaji 11, wachezaji 5 wana kadi za njano. Ni lazima utakuwa slow down utendaji wao kazi kiwanjani. Kuna baadhi ya unasemaga, kuna hilo anasema kadi ambayo mchezaji anaipata kwa ajili ya timu. Kwa nyakati kama zile, mtu kama Ibrahim Baka pengine angetaka kufanya labda tukio la kubeba timu, lakini akifikiria tayari ana njano, anaacha na anaweza kaigali timu yake. Yani alitoa kadi kana kwamba anazigawa kama njugu. Tuachane na hiyo. Bado nitagusia kwa mwamuzi Traore. Jana nimesema timu ya taifa, lakini mwamuzi ambaye aliwahi pia kuchezesha mechi ya Simba dhidi ya Al Masry. Pia kuna mwamuzi alikuwa ana utata alitokea. Amechezesha mchezo wa Yanga dhidi ya CR Belouizdad. Pia kuna mwamuzi ambaye alikuwa anafanyika ambayo kizuri kwa huo mchezo Yanga aliibuka na ushindi. Ndio ulikuwa uzuri wa huo mechi. Kwa ina maana hata kama kuna kuwa na maamuzi mengine aliyafanya, lakini alibebwa na ile nguvu kwamba wananchi waliweza kuibuka na ushindi. Tunazungumza kadi. Kwanza alichokifanya mimi naona kama ilikuwa dakika 13 tu ya mapema ya mchezo. Alifanya tackling behind Ibrahim Hamadi Baka alifanya tackling behind, akapewa kadi ya njano dakika ya 13 ya mchezo. Kwa ina maana tayari umeshampunguza nguvu kazi. Kumbuka yule ni beki kitasa, miongoni mwa vibeki vitasa ndani ya Taifa Stars. Huwezi ukaacha kumzungumzia Ibrahim Hamadi Baka. Aliweza kumzuia. Unamwona Ayub El Kabi kuna muda akifanya movement zake, Ibrahim Hamadi Baka yuko naye. Kwa ina maana kama hata kulikuwa kuna sehemu ambako Ibrahim Hamadi Baka alitakiwa kutumia nguvu, asingeweza kutumia nguvu kwa sababu tayari ana kadi ambayo tayari ashapewa onyo kwamba ukiendelea tu unapewa red card ambayo unaweza kaikosti timu nzima ya Taifa Stars. Tunakuja Faisal dakika ya 45 ya mchezo, tunamalizia dakika kipindi cha kwanza. Faisal anapewa kadi ya njano kama unaikumbuka vizuri. Kuna Mazulai nani wa Manchester United, Mazulai ndio alimfanyia nani huyu anayepita upande wa kushoto,
Haji Mnoga ndio. Kuna kwanza alimfanyia kabisa tackle, unaona kabisa anampiga na kiwiko cha mkono. Mwamuzi alikuwepo katika eneo lile analiona, lakini hakufanya maamuzi yote. Mara 3 ukimwangalia alifanya makosa mara 3, lakini mwamuzi hakufanya maamuzi yote. Asante, pengine tunaweza tuna mengi zaidi ya kuzungumza juu ya mwamuzi Bobo Traore ambayo aliyafanya jana kwenye mchezo wetu. Sasa tayari hicho kimeshatokea. Tuangalie tunaelekeaje AFCON ya mwaka 2027 sisi tukiwa ni wenyeji. Kuna tatizo ambalo siku zote mimi pia nimekuwa nikilia sana nalo. Kwanza ni project. Tumekosa project. Leo ukitazama timu ya taifa ya Tanzania, kuna baadhi ya wachezaji ambao ukiwatazama unaona kama vile ni maji ya jioni na hawafai kuendelea kuwa ndani ya timu ya taifa, lakini bado tumwangangania na tuko nao. Kuna wachezaji ambao tunapaswa kuwa nao hivi sasa, tayari tumewaandaa kwa ajili ya AFCON ya mwaka 2027. Huyo Morocco anafika robo finali kombe la dunia, anaenda kupambana anatolewa na Ufaransa. Ni timu ambayo ilikuwa imejengwa kwa miaka takriban 6-7 nyuma. Tunakuja kuona matokeo yake. Morocco hivi sasa plani zao kwenye kombe la dunia la mwaka huu 2026 wanasema ni lazima wafike nusu finali au hata finali ya kombe la dunia. Hawatamki vile kwa bahati mbaya, wanatamka kwa sababu wanajua kuna uwekezaji wameshaufanya kwenye soka lao na wanaamini kuna wachezaji ambao wanaweza wakawafikisha kwenye hatua hizo. Sisi Tanzania siku zote tumekuwa watu wa kufeli. Yani tunaenda tunajifunza, kama tunachukua zile notes vizuri, tungekuwa tunachukua notes vizuri na tunajifunza, tunafanya implementation, sidhani kama tungekuwa bado tuna lag behind au tumestack pale miaka yote nenda rudi. Kuna mataifa madogo tu kama Komoro, tulikuwa yani si taifa lolote, lakini hivi sasa yanacheza vizuri na yanakuwa na project nzuri zaidi kutuzidi sisi. Taifa kama Cape Verde ni taifa ambalo lilikuwa si chochote kwa Tanzania, lakini hivi sasa ukizungumza Cape Verde ni timu ambayo ina ushindani mkubwa, na unaona kabisa miaka 3 mbele ijayo 4 itakuwa imefika kwenye daraja fulani. Je, Tanzania bado hatuna project na hatujataka kujifunza kwenye project, kuwekeza ili kutengeneza timu ya taifa iliyokuwa bora zaidi? Swala la project ni swala zuri ambalo lilitakiwa liwe limeanza muda mrefu. Yaani sasa tunavyozungumza ndio wamesema tumempata kocha. Unaweza kusema Miguel Gamondi anaweza kuwa ni kocha sahihi kutupeleka kwenye mashindano endapo ataaminiwa na TFF. Lakini hapa unaweza kusema kuna mfano ni wewe angalia Taifa Serengeti Boys ile ya ilikuwa iloenda Gaboni kama unaikumbuka ile ya kina Dickson Job, kile kizazi chao kile. Light kile kizazi kingelihifadhiwa vizuri. Leo hii tulikuwa na Taifa Stars bora kwa sababu ina maana ndani ya kuanzia mwaka 2016 mpaka leo tunavyozungumza wale wachezaji wangekuwa vizuri, wale wachezaji kwa sababu mpaka leo bado wanaonyesha. Kuna baadhi ukiachana ambao wamepotea kwenye ramani ya soka, lakini kuna wengine bado wapo na wanafanya vizuri zaidi. Na maana ukiangalia pale Yanga kuna wachezaji takriban 6 wote walikuwa kwenye ile project ya mwaka 2010 na ngapi 2016. Nenda Simba unamuona huyu hapa Morris Abraham sasa hizo unaambiwa ni kiungo bora kwa sababu aliandaliwa. Light kila kipaji kingelitunzwa tungelikuwa nacho vizuri mpaka muda. Lakini sasa inapokuja shida inaanza kuanzia mfumo wa juu. Shida ni mfumo unaoongoza mpira. Hawajaamua. Ndio wale tunarudi kwenye ile Simba na Yanga, tunarudi kuishi sasa. Kama kocha tu wa Taifa Stars aliondolewa, alikuwepo Hemedi Morocco akaondolewa siku chache tu, yani ameondolewa siku chache, timu anakabidhiwa Miguel Gamondi. Kwa ina maana sisi tunaishi leo, hatuishi kesho. Hatufanyi maendeleo. Sisi ndo waandaaji wa AFCON inayofuata. Somo kubwa tumelipata kutoka kwa Morocco. Namna achana uwanjani sasa, turudi nje kuanzia. Na maana unapozungumzia AFCON unazungumzia kuanzia maandalizi kama ilivyokuwa tuchane ambayo tulikuwa waandaaji. Tunaanzia nje mpaka ndani. Mechi sio timu ya Morocco, lakini mashabiki wapo viwanjani. Tunarudi Tanzania. Itawezekana timu sio za kwao, tuwe na mashabiki wengi. Kwa elimu inaanzia tujifunzie hapo. Tunakuja swala zima la viwanja. Viwanja umeviona vilivyokuwa vina host mechi. Umeona viwanja vilivyotumika kwenye viwanja mazoezi ya kila timu. Umeona usafiri ulivyokuwa organized, hoteli zilivyokuwa, utaratibu. Mpaka nimepata taarifa alikiri Engineer Harris alisema kwamba na Engineer Harris na waandishi wengine waliopo kule walisema kwamba nchi nzima wamepewa wifi bure kwa ajili ya kuperuzi internet, kwa ajili ya kufanya mambo mbalimbali. Kwa hiyo inatakiwa sasa Mbongo kimpa free wifi ata stream kwenye simu asiende kiwanjani. Kwa hiyo inatakiwa hata hapo inavyotokea bala waulize yasi hakikisha wanawapa router ili wafanyeje watu waendelee kufanyaje 5G. Haya ndo maandalizi kuanzia nje mpaka ndani. Je, ina maana hii AFCON iliyofanyika Morocco iwe elimu kwetu ambayo tutakuja kuiapply sisi mwaka 2027 ili
quality walizofanya, standard za kila kitu walivyokuanzia, ufunguzi wao ulivyoenda, wachezaji wanavyojiandaa, timu walivyoorganize press conferences zao, kila kitu kiko vizuri. Kwa hiyo inakuwa liwe ni somo letu ambalo tumejifunza sisi Taifa Stars. Tutakaporudi sasa na kuwa waandaaji, tuhakikishe tunafanya vizuri zaidi, ili na sisi tuache legacy kwamba tuliwahi kuandaa mashindano ya AFCON mwaka 2027, kumekuwa na 1 2 3 na timu ya taifa nayo kama huyu tunamuona ni Morocco, safari yake imeanza. Huyu hapa ameingia kwenye timu 8. Unaweza kashangaa ameingia kwenye timu 4 mpaka finali. Lolote linafanyaje? Linawezekana. Kwa hata sisi Taifa Stars tutakapokuwa waandaaji na majirani zetu wawili hawa, Uganda na Kenya, tuwe mfano mzuri kwamba tuliandaa mashindano, tumefanya 1 2 3. Sasa tuende kwenye pointi ya mwisho ambayo nadhani ndio itakuwa nafunga hii preview yetu tulivyotazamia timu yetu ya taifa. Ndio. Kocha aliyetufikisha hatua ya 16 bora tangu mwaka 1980 Tanzania imeanza kushiriki michuano ya AFCON kwa mara ya kwanza. Na jana ulikuwa ni mchezo wetu wa 12. Kwenye michezo 12 hatujawahi kupata ushindi kwenye mchezo hata mmoja. Tumepoteza michezo 8, tumepata sare michezo 4. Kocha aliyetupeleka kwa mara ya kwanza hatua ya 16 bora ni Miguel Gamondi ambaye alikuwa ni kocha wa muda, tunasema hajapewa contract ya kudumu ndani ya timu ya taifa. Je, unaungana na kundi la watu ambao wanasema ni muda sahihi wa kocha Miguel Gamondi sasa kuaminiwa na shirikisho na kupewa timu ya taifa ya Tanzania ili aanze kuitengeneza kuanzia sasa kufikia 2027, au ametengeneza timu ambayo itakupa vitu vingi kiwanjani, kuanzia ushindani na kwenye kila kitu? Aanze kuandaa na kwa profile wachezaji ambao anajua huyu nikiwa naye Alphonce Mabula, nikianza kumwandaa saa hizi, nikaanza kuinject vitu vyangu kwake yeye, au anatimiza vipi majukumu yake kiwanjani kutoka kwangu mimi kama mwalimu, aje isaidie timu ya taifa. Huyu Novatus Dismas Miroshi, huyu Chazi Mombwa, huyu Haji Mnoga, huyu siji Shomari Kapombe kama atakuwepo. Maana kuna kauli moja alizungumza Mbwana Ali Samata akasema pengine hii inaweza kuwa AFCON yake ya mwisho 2027, anaweza asiwepo hata kama atahitajika. Sijui unaona kitu kama hicho. Ukiitazama timu ya taifa, kuna wachezaji kama wale tushawagusia kipi kifanyike. Na kuja kwenye benchi la ufundi, je, Miguel Gamondi kwa alichokifanya anastahili kupewa mkataba wa kudumu ndani ya timu ya taifa? Anastahili kupewa mkataba kwa sababu amefanya, wengine walifanya lakini amefanya zaidi yao. Kwa hiyo ni wakati sahihi wa kukabidhiwa timu kama anaanza sasa kujenga hiyo project ambayo inabidi tulipe 2027. Kumbuke 2027 tuna matumaini makubwa juu yake endapo atakabidhiwa timu. Kwa muda tu kidogo ametuonyesha, kwa radha yake ametuonyesha. Alianza mechi 2 za kirafiki tumeona, akacheza dhidi ya Kuwait, akacheza dhidi ya Iran tumeshuhudia. Baadaye amecheza mechi zake 3 za kiushindani tumeona, amecheza mechi na Nigeria. Karibu kiangalia quality players wote, top game quality players wanaocheza ni EPL material, Bundesliga, ligi zote kubwa zile. Nadhani pale ambaye alikuwa anacheza Afrika ni mlinda mlango Stanley Nwabali, ndio mtu pekee ambaye alianza kwenye kikosi kile anayecheza barani Afrika. Kwa umeona alivyocheza. Baadaye amemaliza mechi zake za hatua ya makundi, amekuja 16 bora dhidi ya Morocco. Tunacheza na quality players tu pale. Tuna Ibrahim Diaz Real Madrid mchezaji UEFA, wale ni UEFA material, kuzungumza ile ni UEFA material. Tuna Ashraf Hakimi mchezaji bora kabisa, na amebeba UEFA Champions League na kachukua pia tuzo ya mchezaji bora wa Afrika mwaka 2025. Kwa ina maana amecheza na wachezaji, ukiangalia kile kikosi kizima chote wachezaji wote ni quality players, lakini Taifa Stars anaonyesha ushindani. Unaona kwamba timu inakoelekea kuna sehemu inaenda, wanaingia kwenye nafasi, ukiachana nafasi aliyokosa Happy God Simon Msufa ya mapema, kuna nyingine ya umakini tu mzuri angeweka nyavuni. Kwa unaona kabisa Miguel Gamondi anajicho anapokuambia kwamba kila mechi na kuna namna ya kuicheza, unaamini kwamba endapo akikabidhiwa project kwa muda mrefu mpaka 2027 tunaamini atakachokuwa amekiandaa huenda kikatulipa sisi kama Taifa Stars na Watanzania kwa ujumla. Na ukiona watu walikuwa wameanza kuikatia tamaa Taifa Stars. Kwa hiyo huenda akikabidhiwa yeye, na kwa matokeo haya kidogo zile nyoyo, wale wenye nyoyo ndogo zile wenye loya kukunja ndogo zile zinaanza kufunguka taratibu. Matumaini na timu ya taifa ya Tanzania yanaanza kurejea taratibu. Kwa hiyo imani, kuna vilabu kama Kenya wanaipenda timu ya taifa, Uganda wanapenda timu ya taifa, lakini kwa upande wa Tanzania tulikuwa kidogo tumeanza kujitoa. Tanzania, nina swali moja hapo. Watanzania hawaipendi timu yao au hawana imani na timu yao?
Hapana, matokeo ndo yanaifanya wasipende timu ya Taifa Stars. Lakini wakianza kama unaona kama umeangalia tu vizuri kwenye ichani, Watanzania wameanza kurudi taratibu. Umeona hata comments zinaanza kurudi. Kwa hiyo ina maana endapo Taifa Stars ikiendelea kufanya vizuri hivi, naamini wenda hata tuweza tukajaribu kuleta ushindani kwenye Simba na Yanga upande wa mashabiki. Neno moja kwa Watanzania kuhusu Taifa Stars, yani Watanzania ambao wanaisupport Taifa Stars, neno moja kwao. Waondoe sana, waache habari za lawama. Tutoe lawama mara sio muamuzi ametu. Ni swala ilikuwa ni mchezo umeisha, tufocus na mambo mengine. Tufocus na nini? Wachezaji warudi nyumbani, ligi iendelee. Tufocus na nini? Na AFCON ya mwaka 2027. Huyo ni Hassan Sadamu anasema tayari tumeshaondolewa, kwa hiyo wachezaji warejee na ligi yetu iweze kuendelea. Langu jina ni Aloisi Sagara, nyuma kamera yuko Mr. Paco ambaye ametufanya tunaonekana kwa sura zetu zinakuwa ni angavu zaidi na za kuvutia kwenye kioo chako mtazamaji wa Data Sports. Lakini nakukumbusha kusubscribe, kulike, pia kucomment, usisahau ili story kama hizi tunavyoziweka kwa mara ya kwanza unakuwa mtu wa kwanza kuzipata, na usisahau kubonyeza alama ya kengele kwa maana ya notification. Mr. Paco anasema Miguel Gamondi apewe mkataba wa kudumu Taifa Stars.